Zuma Online TV, the source of knowledge. Hello, asante kwa kuendelea kutazama Zuma Online TV. Leo nitakufundisha namna gani unaweza kuweka maandishi yanayozoom pamoja na maandishi yanayobounce. Yale maandishi ambayo yanaonekana kama yanadunda kwa kutumia Adobe Premiere Pro CC 2019. Hatua ya kwanza mtazamaji, ni lazima uhakikishe kwanza una background ambayo umeshaichagua kwa ajili ya kuweka maandishi yako, kama vile ambavyo inaonekana hapa. Tayari niko na background na nimeichukua nikaidrop kuiweka hii sehemu ya chini hapa. Baada ya hapo mtazamaji, nitakuja kwa ajili ya kuandika maandishi ambayo ninayahitaji. Kwa hiyo nitakuja moja kwa moja kwenye type tool ambayo ni hii inaonekana hapa kwenye hizi tools. Nita click, nitakuja huku, nitaandika kwa mfano hapa leo nitaandika neno labda Steve kama inavyoonekana. Nitarudisha type tool yangu kwa kubonyeza selection tools, alafu nitakuja moja kwa moja nitaresize kwa njia ambayo mimi nahitaji. Nitaresize maandishi yangu, lakini pia mtazamaji, kama unataka kuyafanya maandishi yako yawe na rangi tofauti tofauti, inakuwa pia ni rahisi kwako. Kwa hiyo mtazamaji, unapotaka kubadilisha rangi ya maandishi yako, baada ya kuyaklik kutoka kwenye timeline hapa, utakuja kuyachange color kwa kuja kwenye sehemu hii ya essential graphics. Utaikuta chini kabisa hapa, then utabadilisha rangi kulingana na rangi ambayo unataka maandishi yako yawe. Lakini pia unaweza kubadilisha aina ya mwandiko kwa kubonyeza hii sehemu iliyoandikwa font. Ukibonyeza hii sehemu ya font hapa, utaona kuna aina mbalimbali za miandiko ambayo unaweza kuchagua mwandiko wote ambao unaupenda zaidi ukauweka kwenye kazi yako ili ionekane ni nzuri zaidi. Kwa mfano mimi leo nimetumia mwandiko huu ambao unaonekana hapo mtazamaji. Baada ya kuchagua rangi pamoja na aina ya mwandiko, nitakwenda sasa kuyatengeneza maandishi yangu yaweze kuzoom, kuonekana na ile zoom effect pamoja na kubounce, yanakuwa kama yanadunda kama kitenesi. Kwa hiyo nitakuja moja kwa moja, nitabonyeza hii layer ya juu kabisa, nita click. Baada ya kuklik layer ya juu kabisa, nitakuja kwenye effect control. Layer niliyo-click mtazamaji, ukumbuke ni ile layer ambayo niliandika text, sio layer ya background, ni ile text ya kwenye ile layer ambayo nimeandika text. Then nikisha click nitakuja moja kwa moja kwenye effect control. Nikija kwenye effect control, nikifungua effect control, nitakutana na vitu kama motion, opacity na kadhalika. Lakini kwenye motion, hapa kwenye motion mtazamaji, kuna wakati unaweza ukakuta hii motion imefunguliwa kama hivi, au wakati mwingine unaweza ukakuta hizi details za motion zimefungwa. Kwa hiyo wewe cha msingi na cha muhimu ni kujua kwamba lazima nifungue hizo details za motion. Kwa hiyo mimi nitafungua motion, nitabonyeza hapo kwenye motion, alafu moja kwa moja nitakuja sehemu hii iliyoandikwa scale. Kwa hiyo nitaweka scale. Sasa scale ni kuanzia hapa sekunde ya 0 nataka nianze kuscale. Nitakachokifanya nitaweka toggle animation. Nitabonyeza hapa palipoandikwa toggle animation, nitabonyeza hapa. Nikibonyeza hapa mtazamaji, utaona kumetokea toggle hapa. Kuna kitu kimeapia hapa. Alafu baada ya hapo nitasogeza. Sasa ninaamua kwamba nataka maandishi yangu ya zoom kwa muda gani. Kwa hiyo nitasogeza, naweza nikasogeza hii moja kwa moja labda mpaka hapa. Alafu nikaweka toggle nyingine. Sasa hii awamu hii siwekei hapa tena, badala yake nakuja kuwekea hapa palipoandikwa add or remove keyframe. Kwa hiyo nikibonyeza hapa, utaona imeongeza hichi kitu kinachoonekana hapa. Alafu baada ya hapo nitarudi kwenye ile keyframe ya kwanza kabisa. Utaona iko scale yake iko 100. Hapa nitaamua sasa kuiongeza ipitilize kabisa 100 ili itoke nje ya frame. Kwa hiyo nita-adjust hapa, naweza nikaongeza, nika-adjust kama inavyoonekana hapo mtazamaji. Utaona imejaa kabisa mpaka imetoka maandishi hayaonekani. Kwa hiyo nitakapokuja kuyaruhusu maandishi yangu yaje sasa, yatakuja kwa mfumo wa kuzoom. Utaona mtazamaji, nikiyaruhusu maandishi yangu, utaona nikiwa nasogeza mshale, utaona maandishi yangu yanakuja kwa mfumo wa kuzoom. Kwa hiyo nikiplay utaona yanakuja kwa style hiyo, yamezoom na unaona imekuwa ni chapu, yamezoom kwa haraka. Lakini naweza nikaamua yasifanye haraka hiyo, nikasogeza
hii point. Nikisogeza hii point utaona yanakuja kwa kuchelewa kidogo, hayatakuja kwa ile speed ambayo yamekuwa yanakuja nayo. Utaona namna hiyo ambavyo maandishi yamekuja yakiwa yana zoom. Baada ya kuelekeza namna ambavyo unaweza kuweka maandishi yako ya zoom au yakawa na hiyo effect ya zoom, ni kuelekeze sasa maandishi yako ukitaka ya bounce yawe yanaonekana kama yana dunda, unafanya nini? Nitakachokifanya mtazamaji, nitaongeza keyframe kwenye hii sehemu ya scale. Kwa maana hiyo tukumbuke hapa niliweka kubwa kabisa ya kuzoom, ikazoom mpaka nje. Alafu nilipokuja hapa kwenye hii point ya pili nimeweka 100 kama kawaida, utaona imekaa 100. Kwa hiyo nitaongeza point nyingine hapa mbele hapa, nitaongeza keyframe, lakini keyframe hii nitaiweka 95 ama nitaweka 95. Nitakuja tena mbele hapa, nitaongeza frame nyingine, hapa, nitairudisha hii frame, nitaweka 100. Nitakuja tena mbele, nitaweka frame nyingine hapa, hii frame nitaipa 95 tena. Nitakuja tena mbele hapa, inategemea sasa mimi nataka title zangu zibounce kwa mara ngapi, yani zibounce kwa kivipi. Nitaongeza hapa, niliweka ya kwanza 95 mtazamaji, hii inayofuata hapa nitaweka 100. Nitaongeza labda frame nyingine hapa, inategemea sasa. Nitaongeza frame nyingine hapa, nitaiweka 95. Nadhani itakuwa imetosha kabisa mtazamaji kuonyesha maandishi yangu namna ambavyo yatakuwa yana bounce niki apply. Utaona mtazamaji sasa nikiplay, utaona maandishi yatakuja, yakishafika hapa yatakuwa 100, alafu nikiendelea kuplay utaona yanavyo bounce yenyewe. Sasa mtazamaji, inategemea wewe unataka maandishi yako ya bounce mara ngapi. Kadri unavyotaka maandishi yako ya bounce ndivyo ambavyo utazidi kuongeza hizi keyframe ambazo zinaonekana hapa, ambazo nimeziadi, na unapoziongeza basi moja unaiweka 95, nyingine unaiweka 195, 195, 100 mpaka ifike ile idadi ambayo unataka maandishi yako yaweze kubounce. Asante mtazamaji kwa kuwa pamoja nami. Nikushukuru sana kwa kuwa nami, lakini cha muhimu na cha msingi usiache kusubscribe, lakini pia kugusa kengele ili kila ambacho nitakuwa nakiweka basi kiweze kukufikia pia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Steve Mulaki. Hadi wakati mwingine, weka komenti yako pia nami nitaifanyia kazi. Asante. Zuma Online TV, the source of knowledge.